Bismillahi rahmani rahim, watukufu watazamaji wetu popote mlipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambaye ametuneemesha neema nyingi, na miongoni mwa neema hizo ni kukutana tena katika wakati wetu huwa tukumbushane dunia na dini. Tukumbushane dunia na dini. Leo hii insha Allah kwa tawfiki ya Mwenyezi Mungu nataka tukumbushane juu ya ushirika katika uchumi. Tukumbushane juu ya ushirika katika uchumi. Ni vyema sana kufahamu ushirika katika uchumi ili usije ukapata fungu la kugawiwa mali ukidhani kuna ushirika kumbe ushirika huna. Au usije ukawa unaomba ushirika upewe kumbe ushirika unaoomba wewe haukubaliani na sheria, na hivyo mali unayoipata ni mali ambayo ni ya haram. Sasa ni vyema basi mimi na wewe tukakubaliana leo kwa uchache kuzungumzia juu ya ushirika katika uchumi. Mwanadamu kwa uasilia wake ana maradhi ya kupenda mali. Mwanadamu kwa uasilia wake ana maradhi ya kupenda mali. Kama mwanadamu hawekewi sheria, atapenda kumiliki chochote kiwe cha kwake kwa sababu ndio maumbile yake. Anapenda sana mali mwanadamu. Sasa kwa mujibu wa Qur'an ni kwamba wameumbiwa watu kupenda wanawake. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Kisha wameumbiwa watu kupenda watoto walbanin. Kisha wameumbiwa watu kupenda mali. Tena mali zenyewe ni kanatiri limukantara, mali nyingi. Kwa hiyo ismu ya mtu anayeitwa mtu anapenda mali. Kwa kuwa anapenda mali, lazima sheria ije imuelekeze huyu kwamba ni mali gani ambayo ukiipata hiyo ni salama kwako. Vinginevyo huyu anaweza akapora, anaweza akakusanya tu chochote kile, akahomola homola tu chochote cha kwake, kumbe kitu kile ni majuto kwake siku ya kiyama. Mali ambayo mwanadamu anaipenda, mtu anaipenda, lazima iwekewe sheria. Mali ni hatari sana. Anaweza mtu akawa amefunga, amehiji, ametoa zaka, ametoa sadaka, amefanya mambo ya kheri, lakini siku ya kiyama moja katika maswali ambayo mwanadamu ataulizwa mojawapo ni matumizi ya mali yake na mapato ya mali yake. Wa amalihi min aina kitasaba wa fima anfaka. Na ataulizwa juu ya mali yake, ni kwa kazi gani ameichuma na ni katika kheri zipi ameitoa. Asa huyu kama haielezwi kisheria akaamua tu kuchukua mali anavyopenda yeye, inaweza ikamletea hatari siku ya siku akataka ajirekebishe, kumbe kujirekebisha hawezi tena. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha juu ya mali ya haram, sema kullu lahmin nabata min suhutin fanaru aulabe. Kila nyama iliyoota, iliyonenepa, iliyowanda kwa sababu ya mali ya haramu, basi moto una haki zaidi kuichoma nyama hiyo. Sasa uko ushirika hivi sasa. Mtu anaambiwa kwamba yeye ametoa ushirika kwa sababu ana pesa alhamdulillah, mwenzake ana utaalamu, akachukua pengine dola labda 100,000. Bwana dola 100,000 hizi hapa. Yule mtu anasafiri akwenda kuchukua makontena, kila akirudi anampa huyu mwenzake dola 5,000. Dola 100,000 ziko vile vile. Alafu yeye anatoa dola 5,000 kumpa huyu ambaye dola 100,000 ni za kwake.
Na huyu wakati anatembea anasema, nakula mali yangu ya shirika, mimi nafanya shirika ya kibiashara kati yangu mimi ambaye namiliki dola 100,000 na yule ambaye hamiliki mtaji lakini uwezo wa kusafiri na kutafuta biashara ambayo inazaa uwezo huo yule anao. Lakini hawa watu wawili hawaendi kwa mwanasheria wa dini ili akawaelekeze, je, ushirika wenyewe ndio huo? Toba tukasema kuna umuhimu sana kuzungumzia maudhui hii juu ya kinachoitwa ushirika, ili mtu ajue kwamba mimi lazima mali yangu ninayochuma iwe ni mali inayokubaliana na sheria. Kwa bahati mbaya sana sana kabisa, hivi sasa wako baadhi ya Waislamu wanapupa sana ya kuangalia chakula cha halali, lakini hawana pupa ya kuangalia mali ya halali. Waislamu wengi leo wana pupa ya kuangalia chakula cha halali, lakini haangalii mali ya halali. Yaani Muislamu anaweza akafika katika mji kisha akataka kujua kwamba bucha za hapa ni zile bucha za halal. Yaani ni nyama iliyochinjwa kwa halali. Ni nyama ambayo mchinjaji ni Muislamu. Ni nyama ambayo sheria za Kiislamu zimechungwa. Je, hapa katika hoteli hii hakuna nyama ya nguruwe hapa? Huyu Muislamu ambaye ana wasiwasi na huyu ng'ombe aliochinjwa, Muislamu huyu ambaye ana wasiwasi na huyu nguruwe ambaye anaweza akauzwa, huyu Muislamu mwenyewe anajua amekuja hapa hotelini baada ya kuwa kapata pesa za wizi. Yaani zile pesa za wizi, ile mali ya haramu haimsumbui, kinamsumbua chakula cha halali ndio kinachomsumbua. Kwamba asije akawa nyama anayokula ni ya nguruwe. Yaani hiyo inamtia wasiwasi kuliko pesa ambazo kazipata kwa haramu, hazimtii wasiwasi. Kwa hiyo hawa ni Waislamu wanaoshughulika na chakula cha halali lakini hashughulikii mali ya halali. Huyo ambaye anakuuliza wewe, mji wenu bwana huu hapa Uchina bwana pana taabu, inabidi uangalie baadhi ya mahoteli. Ukisafiri bwana ukienda Filipino uangalie, unaweza kula nyoka kule. Huyo anayemwambia mwenzake hayo lakini hamuulizi, kazi unayofanya wewe kupatia pesa ni kazi ya halali? Kwa sababu kwenda kushughulika kujua nyama unayoila ni ya halali, wakati pesa unaonunulia nyama sio ya halali, ni kama unaifanya mazingaombwe fulani hivi. Badala ya kujishughulisha na chakula cha halali, watakiwa kwanza ujishughulishe na mali ya halali. Usije ukawa una pupa ya kutaka kula chakula cha halali lakini mali sio ya halali. Ndio maana wako hata baadhi ya Waislamu walevi, anaweza akahama mpaka baa, kwa sababu ile baa bahati mbaya sasa hivi wameshaanza kuweka vyakula vya haramu, wanachoma nguruwe pale na imethibitika labda nyama inayoletwa pale haikuchinjwa. Yani hiyo ikamsumbua sana kuliko yeye aliyepata pesa za wizi anaweza kuja kuziangamiza pale kwa ajili ya ulevi. Sasa Waislamu wa aina hii lazima wakumbushwe. Wakumbushwe kwamba chakula cha halali unachokishughulikia, kwamba niwe nimekinunua kwa halali, hapo ni njiani. Anzia mwanzo, hiyo pesa unayotaka kununua chakula hicho ni pesa ya halali, anzia huko. Hiyo nyama ya nguruwe unayoiogopa ambayo ni haramu, huko ni mbali huko. Anzia huku nyuma kwanza, nguo zako umezinunua kwa halali, gari lako la halali, nyumba yako ya halali, maisha yako ni ya halali, anzia huko. Muislamu wa aina hii lazima akumbushwe kwamba Uislamu unataka halali. Enyi waumini, laani, kuleni katika ardhi vilivyo halali, vilivyo vizuri. Kwa ajili hiyo ushirika ni sehemu moja katika sehemu ya matatizo ya watu kupata riziki za haramu. Ni vyema tukasema leo tuzungumzie ushirika. Na mimi leo naona nigusie juu ya ushirika wa katika maeneo manne. Ushirika katika maeneo manne. Ili mtu akipata pesa kupitia ushirika wake aseme ulikuwa na ushirika ulio safi ambao hauna chembe za haramu. Nizungumzie ushirika katika maeneo manne. Ili mtu akipata pesa, akipata mali kupitia ushirika, aseme amepata mali katika ushirika ambao ni halali kwake. Ushirika wa kwanza ambao watu wanashirikiana wakazalisha kitu ni ushirika wa ajira. Ushirika wa ajira kati ya muajiri na kati ya muajiriwa, hawa ni washirika kwenye uchumi. Mimi ninapokuwa na kiwanda changu na mashine zangu, alafu nikanunua mahindi mengi,
Alafu na wafanyakazi 10 wanasaga mahindi pale. Hawa wanatoa unga, hawa wanatia kwenye mifuko, hawa wanashona, hawa wanapanga store. Huu ni ushirika. Ushirika huu naweza kuwa nimeanza leo na mashine 2. Nazalisha pengine tani 3. Baadaye naweza kuendelea nikawa na mashine 20. Alafu na tani kadhaa. Huu ni ushirika. Lakini ushirika gani? Ushirika wa ajira. Nimekwenda leo kwa mtu kuomba kazi. Kazi yangu mimi driver. Nimemkuta yule mtu anamiliki magari mawili, tumalori mawili. Mimi nikaingia pale, Allah katia baraka. Kazi ikawa kubwa. Ndani ya muda mfupi akanunua malori mengine, 3, 4, 5, 6. Baada ya miaka 5, 6 tayari ana lori 40, lori 50. Huu ni ushirika. Mimi nina ushirika katika uzalishaji wa mali hii. Mimi nina mkono wangu katika mali hii kupatikana. Lakini ushirika wa aina gani? Ni ushirika wa ajira. Nimeajiriwa. Ushirika wowote unaohusika na ajira, ushirika huo unakoma pale tu ninapolipwa mshahara wangu. Ushirika wowote ambao sababu yake ni ajira, ushirika huo utakoma pale mimi ninapolipwa mshahara wangu. Siwezi mimi kudai mshahara wa ziada kwa sababu uzalishaji umekuwa mkubwa, mwenye mali sasa anatajirika zaidi, na wala mwenye mali naye hawezi kunipunguzia mimi mshahara wangu eti kwa sababu wiki hii anapata hasara. Kwa sababu ushirika wa ajira ulivyo ni yale makubaliano yetu ya mshahara ndipo unapoishia pale. Na bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza katika ajira. Moja katika taratibu za ajira, naha amekataza ayastajira alajir, mtu kumpa kazi mtu hata yatabayana lahu ajruhu, mpaka uwe wazi mshahara wake. Akifanya kazi anaambiwa tena, huyu mfanyakazi wako huyu ni kama ndugu yako huyu, usimkalifishe ambalo hawezi huyu, muhurumie huyu. Mwisho wa mwezi umefika, anaambiwa atil ajira haqqahu kabla an yajifa araquhu, mpe mfanyakazi mshahara wake kabla jasho lake halijakauka. Akishamlipa mshahara wake, ushirika pale umekoma. Kwa hiyo basi, yoyote ambaye anafanya kazi, ima kwa mtu binafsi au katika kampuni. Pale kwa mtu binafsi kamkuta mwenye mali ana gari moja, ana mashine moja. Sasa hivi ana gari 50, ana mashine 50. Huyu muajiriwa hawezi kukaa siku moja akamwambia tajiri, naomba tukae chini bwana. Mimi nimefanya kazi wako miaka 20 bwana. Kwa hiyo nijaie na mimi gari 5. Kweli wewe umesaidia kuzalisha, lakini ushirika wako wewe ni ushirika wa ajira, na tayari wewe mshahara wako ulishapata, sijapata kuchelewesha mshahara wako. Kwa mimi leo kama nimetajirika sana au ningefukarika sana, haya mawili wewe huhusiki, wacha hasadi wewe. Ushirika ambao unatengenezwa na ajira unakomea pale penye ujira wa mshahara. Kwa hiyo tajiri akipanda akishuka, hilo haliingii kwenye mshahara wake huyu, wala hilo haliathiri kwenye haki yake ya msingi huu juu ya ushirika. Kwa ushirika huu wa ajira tuuelewe vizuri, ni ushirika unaoishia kwenye mshahara, ndipo unapoishia. Kwa yule ambaye anakaa anasema mzee bwana roho mbaya sana huyu, mimi nimekuja mzee nimemkuta na gari moja tena mbovu, tunaamka pamoja huyu mzee bwana, sasa hivi leo kaendelea eti mimi hanipa gari hata 3, utaulizwa kwani katika ushirika wenu nyie umechanga nini? Nilichochanga mimi aliniajiri ni mfanyakazi wake. Je, ulilipwa? Ndio nililipwa. Basi jambo hapo limeisha. Na huu tajiri naye hawezi kuwa kama mwajiri mtu mshahara wake shilingi milioni 1, alafu wiki hii eti yeye alizoea kuzalisha faida milioni 20 kwa mwezi, wiki hii kazalisha faida milioni 5 kwa mwezi. Hahusiki na hilo huyu. Huyu anachohusika ni ile kazi kaifanya vizuri. Kaifanya vizuri, mlipe mshahara wake. Umetajirika, umeshuka, huyu hausiki, kwa sababu ushirika wako na huyu ni ushirika wa ajira. Hiyo ni aina ya kwanza ya ushirika. Ushirika wa pili hapa ni ushirika wa washirika wawili waliochangia mitaji. Ushirika wa washirika wawili waliochangia mitaji. Kuna mmoja hapa ana mtaji wa milioni 10 na kuna mmoja ana mtaji wa milioni 5.
na biashara yenyewe milioni 5 haiendeshiki wala milioni 10 haiendeshiki mpaka zikutane milioni 15. Hawa watu wakachanganya ili wafanye ushirika waendeshe kazi fulani, ima iwe biashara au kampuni za utendaji. Maana mtu anaweza kuwa ameshirikiana na mwenzake, wameunda kampuni ya kufagia, ameshirika na wenzake wanaunda kampuni ya kutoa mizigo, wana kampuni labda ya kununua madawa na kuuza au kununua vyakula na kuuza. Almuradi ushirika ambao kila mmoja amechangia mtaji. Ushirika wa aina hii faida na hasara zitazingatia mitaji. Ushirika wa aina hii faida na hasara zitazingatia mitaji. Kama hawa watu mmoja katoa milioni 10, mmoja katoa milioni 5, ikipatikana faida ya 100,000, hawawezi kugawana nusu kwa nusu. Lazima yule mwenye mtaji mkubwa apate faida kubwa, mwenye mtaji mdogo apate faida ndogo. Huu ni ushirika uliosababishwa au uliounganishwa na wote wawili, kila mmoja kuchanga mtaji. Ikiwa katika mtaji wamechanga sawa kwa sawa, huyu milioni 20, huyu milioni 20, ikipatikana faida 100,000, huyu hapa ni 50,000, huyu ni 50,000, hakuna anayemzidi mwenzake. Na ikitokezea imepatikana hasara ya milioni 5, huyu kapoteza milioni 2,500,000 na huyu kapoteza milioni 2,500,000, kwa sababu analingana mitaji. Pale ambapo mitaji ni tofauti, mmoja milioni 20, mmoja milioni 5, ikipatikana hasara, yule wa milioni 20 hasara yake ni kubwa, kama ambavyo ikipatikana faida, faida yake ni kubwa. Huyu wa milioni 5 faida yake ni ndogo na hasara yake pia ni ndogo, sababu faida na hasara ni biqadiril malaini, ni kwa kiwango cha zile mali mbili ambazo washirika hawa wamechanga pamoja. Washirika hawa wanaweza kuwa 3, 4, 5, na mtaalamu hapo atafanya hesabu kujua kila mmoja asilimia zake za mtaji. Ile hasara ikipatikana iangalie asilimia za mtaji, na kama asilimia za faida, kama pengine mtaji wake mkubwa, pia faida ikipatikana igawiwe kwa kuzingatia zile asilimia za mtaji. Huu ni ushirika wa aina ya pili, aina ya watu wa 3, 4, 5, kila mmoja ana ushirika kwa kuweka mtaji. Aina tatu ushirika ni ushirika ambao mmoja ametoa mtaji, mmoja anatoa utaalamu. Huyu aliyetoa mtaji atakaa na huyu ambaye anatoa utaalamu. Bana, mtaji wangu mimi hizi hapa milioni 100. Katika biashara hii ambayo tutakatufanye, biashara hii mimi sipendi ununue kitu kadha na kitu kadha. Labda biashara yangu ya milioni 100 napenda tushirikiane, lakini bidhaa zote za magendo usinunue. Bidhaa zote za kuoza usinunue. Ili huyu wakati akitembea atembee na miko. Miko hiyo akitembea nayo ataambiwa kabisa faida itakayopatikana kupitia hizi milioni 100, wewe utapata robo. Robo tatu ni zangu mie mwenye mtaji. Yaani huyu anaambiwa atapata robo, haambiwi shingapi, haambiwi shilingi ngapi, atapata robo. Kwa akipata faida 100,000, ni robo ya 100,000 ndio anaochukua huyu mfanyakazi, huyu mtaalamu. Akipata faida milioni 1, ni robo ya milioni 1 ndio anaochukua huyu mfanyakazi. Lakini ushirika huu ambao mmoja katoa mtaji, mmoja anatoa utaalamu, ili ukubalike lazima kuwe na makubaliano ya kwamba mtaji ukipotea bila uzembe hakuna kudaiana. Mtaji ukipotea bila uzembe hakuna kudaiana. Kwa mfano, kaondoka na milioni 100, kaenda mashambani kuna kununua mbao, wameingia majambazi huko, wamemnyang'anya pesa zile, halafu vyombo vinavyohusika vimethibitisha ni kweli kanyang'anywa kweli, huyu wa milioni 100 hela zake zimepotea kwa bahati mbaya, Mungu mwenyewe hakutaka. Lakini kama huyu atapua masharti, usinunue vitu vya kuoza, usinunue vitu vya magendo, kisha yeye akavunja utaratibu huu akanunua vitu vya kuoza, baadaye kaja njiani gari limeharibika siku mbili, nyanya zimeoza, mafenesi yameoza, machungwa yameharibika, atalipa hizi pesa huyu, kwa sababu hii inaitwa takswir, takswiri, uzembe. Ushirika ambao mmoja katoa mtaji, mmoja katoa utaalamu,
masharti yaliyowekwa na aliyetoa mtaji, huyu anayetoa utaalamu akiyavunja atalipa pesa za watu. Kama pesa zimepotea bila uzembe, zimepotea bahati mbaya, huyu halipi. Faida inayopatikana wakakubaliana, imma nusu kwa nusu, imma robo tatu kwa robo moja, imma theluthi moja kwa theluthi mbili, wakikubaliana, faida itakayopatikana itagawanywa kwa utaratibu huo. Ushirika huu namba tatu huu ndio ushirika ambao leo atakiwa tukumbushane sana juu ya haramu zinazoendelea. Juu ya mtu kampa mwenzake shilingi milioni kumi, atakwenda Dubai kununua mizigo, kila akirudi ampa hela 500, kila akirudi ampa hela 500. Lakini haielezwi 500 hii ni katika faida shilingi ngapi. Ni kwamba ile milioni yake zake zinazaa na hazifi, zikipotea atalipa. Na wala kulipa kupotea kwake hakuangaliwi, ni uzembe au ni kwa bahati mbaya, haiangaliwi. Hapo itakuwa ni pesa ya haramu. Lakini kama ni makubaliano kwamba chukua hii 500 dola, chukua hii milioni moja dola, chukua hii 30 dola, nunua mzigo, faida ikipatikana tunagawana, wewe robo tatu, mimi robo, pesa ikipotea kwa bahati mbaya sikudai, pesa ikipotea kwa uzembe utalipa, hiyo ni biashara halali, huo ni ushirika halali ambao unakubalika, natakiwa tuangalie sana. Ushirika wa mwisho ambao upo lakini hatuuangalii ni ushirika kupitia mirathi. Nimekuambia ushirika wa kwanza ni ajira, ushirika wa pili ni aina tatu au mbili za watu wametoa wote mitaji, ushirika wa tatu ni mmoja katoa mtaji, mmoja atoa utaalamu, ushirika wa nne ni mirathi. Katika mirathi kuna dhulma kubwa sana ya ushirika. Ni vizuri tukakubaliana kwamba siku ile mwenye mali anafariki, siku baba yetu alipofariki, baba yetu akatuachia magari matano, baba yetu akatuachia nyumba za kupangisha, baba yetu akatuachia mashamba, baba yetu akatuachia mifugo, kuanzia siku alipoziba pumzi kwa kufa, hii iliyobaki ni mali ya ushirika. Mali hii ya ushirika, kila mmoja mtaji wake ni lile fungu lake la mirathi, ndio mtaji wake. Kama mama yetu ni mrithi anapata moja ya nane, kwa hiyo zile pesa zote, mali zote zifanywe hesabu, na ile moja ya nane ndio mtaji wa mama pale. Kama kaka yetu anapata pengine lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, pengine ni kaka na dada, basi huyu kaka huyu kile kilichopo pale ambacho ndicho urithi wake ndio mtaji wake, na huyu dada naye kile kilichopo pale ndio mtaji wake. Kwa hiyo inapotokezea mali ya mirathi, kaka mkubwa akaizalisha ile mali ya mirathi ikawa nyingi baadaye, kaka akaamini kwamba baba kaacha gari tatu, sasa hivi ni gari 20, kwa gari 17 ni zangu, amekosea. Kwa sababu huo ni ushirika, ulichozalisha wewe si mali yako, si mtaji wako, umezalisha mtaji wa mirathi. Mtaji wa mirathi ambao kila mmoja mtaji wake ni ule urithi wake anaorithi. Cha kudai wewe kaka ni ujira wa kazi. Mwenzetu uko unafanya kazi, sisi utaalamu wa kazi hatuna, tukulipe ujira. Lakini swala la kusema kwa sababu tu baba kafa wewe uchukue nyingi, kwa kuwa kaacha tatu na wewe umezalisha tano, haziwezi kuwa tano kwa sababu ulikuwa unaendesha mali ya ushirika. Ingawa hatujakaa pamoja kufanya hesabu, hesabu yetu ni ile mirathi yetu. Kwa ni vyema watu wanapofiwa hata kabla ya wiki wakae chini kujadili, je, wanaziendesha kampuni za baba kama zilivyo? Je, wanaendesha miradi kama ilivyo? Ili kila mmoja ajue ule urithi wake ndio mtaji wake pale. Na pia ajue kwamba tabia ya biashara inaweza baba kaacha gari 10 zikarudi kwa 5, zikarudi kwa 2, au zikaenda kwenye 20 zikawa 100. Hiyo nayo ni aina ya ushirika ambayo tutakao tukae chini kuifafanua sana katika familia zetu. Kwa popote pale ambapo watu wamefiwa, waharakishe kukaa vikao ili mali iliyopo ijulikane inaendelezwa. Kama inaendelezwa, inaendelezwa katika taratibu za ushirika ushirika, ili kama ni mtaji unapanda, kama ni mtaji unashuka. Muda wangu hauniruhusu kuendelea sana. Nataka tu mtazamaji wangu leo uifanyie kazi maudhui hii, kwa sababu ni maudhui inayoleta matatizo katika familia zetu. Wale ambao wanadai kwa matajiri wao wapewe mapesa, kwa sababu eti kamkuta tajiri ni maskini, sasa hivi kaongezeka utajiri, usidai pesa. Mshahara wako umeshalipwa tayari. Na wale ambao wataka kumdhulumu mfanyakazi mshahara wake eti kwa sababu biashara zimeharibika na yeye haingizi vizuri, mlipe mshahara wake, kwa sababu huyu ni mshirika kupitia mshahara.
na wale ambao wamechangia mitaji, huyu mtaji, huyu mtaji, wagawane sawa sawa au wagawane kwa kuzingatia mitaji. Na wale ambao wanatawalia mali za mirathi, wajijue wamekamata makaa ya moto katika mikono yao, kwa sababu mali ya mirathi ilivyo, unaweza kuwa unaizalisha kisha baadaye ukaja ukaacha mali ya haram, kwa sababu umekuza kitu sio chako, alafu umejimegea wewe mwenyewe, umejijaia wewe mwenyewe. Na hasa makaka wana kawaida ya kuwaona madada kama vile hawastahiki kurithi, wao kazi yao ni kulelewa na kutunzwa ngojee kuolewa, hii mali mali yetu sisi. Hapana, sheria ya Kiislamu haiko namna hiyo. Inshallah, panapo hai na majaliwa, tukiwasiliana kupitia zile simu zangu ambazo nitawatajia, mnaweza kusema kama je tuongeze ufafanuzi au mada hii imeeleweka ya ushirika katika uchumi, ili kile ambacho nakimiliki kiwe ni kitu cha halali. Yule ambaye basi anaona hajaelewa anaweza kanipigia kwenye simu zangu 0754 na 0784 299749 0754 299749 0784 299749. Kwa kuwa muda wetu umekusha sana, tukifunge basi kipindi chetu kwa leo kwa kumuombea dua Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko, amsamehe makosa yake na amuingize peponi, kwani yeye ndiye mfadhili wetu, mtabarri wetu katika khairi hii ya kutufundisha chochote, na sisi leo tuambie wenzetu kwamba jamani, hiki halali, hiki haramu, ili tugawane faida siku ya kiyama insha Allah. Mwenyezi Mungu amsamehe Sheikh Muhammad Ayub, amkunjulie kaburi yake na ifanye kaburi yake kuwa ni bustani katika bustani za pepo, na asifanye kuwa ni shimo katika mashimo ya moto. Na msababu wangu nakuombea dua Mwenyezi Mungu na wewe pia akupe mambo yako ya kheri unayotaka na kuondoshia shari ambayo unayotaka. Na mimi niombe dua pia Mwenyezi Mungu anikunjulie yangu ninayotaka na niondoshie ile shari ambayo siyataki. Mimi ni mtumishi wako naitwa Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Insha Allah tukutane tena katika wakati mwingine katika hii tukumbushane dunia na dini. Wassalamu alaykum wa ila liqa.